Aleluya. Fatale lo bangona na baba koina mayo. Fatale lo bangona na baba koina mayo. Nasima mina yo fanyeni mbuti ya moto. Nasima mina yo fanyeni mbuti ya moto Yesu we. Bana singa mina yo we. Oh ya ya. Bana singa mina yo we. Kuanzia Friday mpaka Sunday tunaanza kabisa kulenga kina baba, kina mama na watoto. Kutakuwa na mafundisho muhimu ambayo itaweza kujenga sisi wa Kristo kiroho, vile vile kuendelea kuishi kwenye maisha ya Kikristo. Tunapenda kusema kwamba kila mmoja wenu anakaribishwa hapa Columbus, Ohio. Tunawakaribisha watu kutoka East, West, North and South of Africa na kutoka sehemu zingine zozote duniani. Kwa hiyo huko baba tunasema asante na wote mnakaribishwa. Amen. Amen. Haleluya. Come on.
Thank you.